Okay, I'm very, very excited to see you, yes, but the country is still mourning. And we are about too late to rest a very, very important person in our history, the late former President Daniel Toroitich Arap Moi. We're keeping in our prayers. Now, our total, please, to Sahawaki, please, for real. Let's just, be, when we pray for everybody, okay? Namunyana chapwa, namchina. Tumombe piao. At White 54 on Facebook, at White 54 channel on Twitter, hashtag is why in the morning. It's about that time. Who remembers that song for Valentine is coming? Where's your boyfriend? Hi guys, how are you? Ni? Eh, umbona ume fry. Wamani song, eh? Umeskeza at the eye shot, my shot, and you ignored. Now Valentine is coming. I'm doing song. Why do I know this song? You, okay, this is why you should just have me at this man's conference. Sindio? Yeah. Wana kuita nani wewe? Venye tu umesema tu unapenda kusmile. Mimi naitwa Mr. Smiles. Hey. Ndio name yangu. My name is Edward Kariuki. Yeah, so I'm a gospel artist. Yeah. You just even look so pure, manzi. Hatutakuwa haribu. Kwanza mimi na jibaba vimejikalisha hapa. Hatutakuharibu ya sure. Kweli? Ah, kweli. Hi queen. How are you? Hi, I'm fine. Maka fantastic. Oh, thank you. Wana kuita nani? Sylvia Nyanchama. Tukupata wapi social media? Social media platforms natumia jina kama Nana Sly, IG, Facebook. Are you a model? Aspiring to be, but I do some acting, some music too. Oh, unakaa kumsaidia. Nimesikia singing na acting wako pamoja. Mr. Smiles, do something about it. Tasa jibaba. I can see my reflection on your shoes. Eh? Wewe ulikuwa unajiona kuja Y254 TV. Ndiwali. That is my weakness. We. Your first son jibaba. From Tika. Social media, your first son jibaba. Professional photographer, videographer. Wewe. A journalist. Now I want to start with an agenda and not from the men's conference. Today I want to start because nimesikia wana organize women's conference, we might as well read some things out of. Umesikia kuna women's conference? Just guess one objective. One. Women's conference. Women's conference. Wacha women waongee. Utake guess. Ufikie ukae tu ufikirie kenye tunatoka na hii dunia yetu. We should our feelings be hurt. What do you think is going to happen in this women's conference as soon as I find that poster? First, niliona poster kuna women's conference and the main agenda there ni kama kuna tutazidi kukula fair. You know what I am talking about. She knows, tutazidi kukula fair. Alafu like tu kama kuna heartbreak tukiachwa hakuna kulia this time. You just move on. Ukiachwa shika then you move on. obviously. What do you mean? Like if you have your men's conference, na sisi pia lazima tukue na our conference. Sisi mshani na watosha kwa chama. Na sisi hata nyinyi mfungue chama basi kama ni hivyo mnaongeaje. Hata mimi hata kitu yenye ningetaka kujua sana ni about that women conference. Ningetaka kujua sana nini tutazungumzia sisi kama men. Sisi tuko na conference yetu. Sasa for the ladies, wenye bro yangu hapo anasema hiyo ya moshane hiyo. Hakuna kitu kama moshi. Unajua kwa chama kuna agendas like maybe I like pesa. Like in a men's conference, you have an agenda against two men. You get. Mnasema chama kuna agenda ya pesa. Na pesa yenyewe ni siku na wapea. Unaona? My gosh. Kuna women like single ladies. Alafu we stand for our own. Na kuna wengine hatutegemei men. I found the poster, guys. So this is about the men's conference, but I want us to approach it na nyuma, so to anzie women's conference. It's okay. So we hiyo ya kwanza ni kama sisi sema kwa nini kwa TV. But number two ni akiringa ukuwe stepmom. Jibaba amemeza mate, I think kunata there's a tooth that might have gone inside there. So well, let's start with the queen. Wanaongea aje wasichana? Unaona nafaa? Ati akiringa kuwa step because juzi nimesikia mtu akisema ati akiringa unafuliza beshte yake hakuna kusukwa. So wasichana nao amejama akasema kiringa ukuwe step mom. Aina shida. Haya.
haina shida because ukiringa kwani unataka nikubembeleze. That's why we said like ukiniacha just move on. Hata nikimove kwa babako sio ni shida hapo. Should we start laying hands on this generation or what's happening? Mimi, you know, for the ladies, I don't think that is the best solution for the ladies. Yeah, so ukisema ati akiringa unumeenda, you're supposed to at least, if you love your guy, you're supposed to at least unakana yeye, una maintain vizuri, like how you would like want. See, excuse, yeah? But at the same time umesema, mimi nikiringa utafuliza kwa beshtangu. Oh, so you get. Unafuliza kwa sababu, it depends with how you see. So wewe ukona reason ya kufuliza, but yeye haezi kuwa step mom. Ukona reason. Jibaba, jitetena wewe pia rakaraka. Wanaume are always right. Mina ponga that with the point. Men are always right. Kufuliza kwa nini, men are always right. Hey, who told you that men are always right, even as we are always right? No, over from where? From over the globe. Hakuna, hakuna kitu kama. Ukienda kwa Trump, he's always right. Hakuna. Kwa Uhuru Kenyatta, he's always right. So hata uchina mwenye amechapa. Kwa Yesu, he's always right. No, no, uchina mwenye alichapa mtu wetu pia alikuwa, but si ni mwanaume. Not love affair. We are talking about love affairs. Sorry. No, sorry. Yeah. Okay, I missed the point. So umekubali tukue stepmom, ama? I always make. Aje sasa. Msichana ni ukiachwa. Unaachika. Si ameachika, ni vile tu amepanda stairs. Shupatie mali ingine. Why? Ya kuashia nini? Pilipili usila ya kuashia nini? Sio ni shida. What is the problem? Sikizi nasikia nasema pilipili ambayo itakuasha mbona waila. Ha ha! Okay. We have another one for you guys. Lazima fair tukule. Discuss, 5 marks. Nitegemea ni fair kuenda kutoka. Kama natoka juji unaenda tika 30 bob kula. Hiyo si shida. Lakini kutoka juja kuja Nairobi hiyo ni 70 kula. Oh, so shida iko wapi? Kutoka Kilifi kuenda Nairobi, sijui 1000 na jamani usijaribu. Okay. Mr. Smiles, nimesikia hii ati mtu anatuma fare, alafu anamuuliza umetoka? Ndio naoga babes. Umefika wapi? Ndio tumefika Karatina. Kidogo. Babes, kwani ufiki? Mama alisema nipike. How? Pika tu. No, no. Atikunde tu. Nalikuwa nafaa kuwa amefika. Anakuripraia. Anakwambia hata leo nimetoka bafu na van toke. Ushamtumia fare. We, sasa hiyo boy child anaosha nyumba. We, mwenye anajiosha. But it depends. Yeah. Unajua si eti ni it depends on which guy. Unajua hata lady si eti ni kila mtu utakuwa unakula fare yake. You get. Lakini it depends ni which guy. Kuna mwenye unakuanga trustful naye unasema huyu siwezi kula fare. Waambie kuna wenye watu utishi fare. Tunajipeleka. Kuna mwingine utajipeleka tu wewe mwenyewe. Lakini kuna mwingine hata ukikula una issue. Unasema acha tu. Hata tukiapo kwa fare, mbona anatuma fare nini? Sasa hizo umesema kusafisha nyumba. Si nyumba tu peke yake. Hata simu. Safisha. So hapo mshaelewa. Idea huyo. Again last year ni December. Niona resources hii kuna wasichana ambao pia nyinyi mmesema kuna wale ambao unajipeleka, si ndio? Wale utishi fare. Kuna wengine na wao wanakuja na gari yao. Kuna aina sijui tatu za wasichana ama wanne. Mmoja atakujiwa na boy wake na gari. Baby I'm ready anamchukua na gari. Mwingine baby I'm ready Uber chap chap sasa kwa nyumba. Mwingine baby I'm ready fanye hivi fika Nairobi. Chukua Kenya mpya. 70 pop pika. Mwingine baby I'm ready. Uko wapi? Nairobi. Si gari ziko tu hapo Dudu Avenue. Panda kuja. Umefika wapi stage? Chukua mse wa nduthi anajua kwangu. Akifika chini, uko chini sawa. Fungua gate. Panda. Fourth floor. Sasa unaona issue kama for example nimekuja kwako ukanifanya hivyo. So that you don't expect me the next time tena nikuje. Surely ukinisendea fare obviously nitakula. Siwezi kwa yani siwezi kwa nakuja hivyo. It's good. Ingekuwa ni mwana ananikujanga, hiyo ingekuwa better kintibia. Lakini sasa wewe surely nikuja ni kwa. Siwezi. I think pia inategemea. Sasa imekuwa personal. Sorry. Yeah, I think inategemea pia ule dem anakuona vipi. Juu kama venye umesema kuna mwingine mwenye utaenda kudate that guy. Yeye dem ndiye atajilipia fare yake ajirete. Sasa kuna post nyingine niliona hata wanasema wanaume wanakula fare siku hizi. Uliona hiyo? Yeah, niliona kitu kama. Wanakula.
So, but Kasa upon the ladies, yeah. there are guys who, when you wanasema, ladies are saying that there are some guys when you say wanatumia fear na madem. But nishaikutana na mtu kwa huyo. Nishaikutana na mtu anaomba fair. Imagine. Na kwa mkutano is the loudest. very funny. No. I am Kenyan and we are not doing that. Okay, tutoke hapo. Sasa kuna ingine. Hakuna kupea na bure. Sijui tunapeana nini, but tumeambiwa tusipeane bure. Discuss. Jibaba hata pia hajafurahia. Sasa ni nini? Simply sema mtaki watu chip chip. Sindio? You said. But sasa unataka cha rahisi. Sa unaona hapo and issue utaki mtu chips, ndio. You want somebody who looks good. Sa always ukinipata ni I'm looking good, you have to be responsible too. Like umenipata niko looking good. So siwezi expect nikuje kwako pia labda nikuje sleep over, sijui ni tena you send me off like that. No. You have to provide uje, nataka makeup, nataka shoes, nataka nguo. At least ni hata nikikuwa na wewe, nikitembea na you feel good. Okay, nice but is he your father? Nice looking women don't need beautification, that is makeup. Wakiwa tu hivyo wameweza. Who told you like that? Kidanganya. Unajua, let me tell you one thing, even if it's makeup, if you're not good looking, even if you do makeup, I always make you get. So first you have to be good looking. So makeup you in a manisha nini, yani you're just adding something little, you get. For a guy supposed to take care of the girl he loves. Because like I don't think there is a way when a boy atakuwa anapenda a lady na I'll take care about hizo vitu zenye, you know, if you love someone you do anything to make sure that that lady looks good, sindio? So I tell you about it at bure. So if you're a man and you love that lady, you must go please her or impress her the way you want until now she becomes the lady you want to be with. Sisi kwetu tunasema kitaka kuangalia vile mwanaume yuko wa huyo demu, angalia nywele yake vile ilivyo. Ni nywele ya China. Sasa sayo umenibeba aje? Asiyemwangalia hata. Niangalie tu, nibebe tu. Nibebe, umenibeba aje jibaba? Siwe ndio kubeba chini yako. Unaona? By the way. It's okay. Unaangalia. Okay. But I'm a little bit worried because tulisema atupeani bure, but mimi nimeanza kuongea story ya makeup na upkeep. So that means kupeana is equals to kubaiwa nywele, makeup, viatu. That's what we are saying. So that means kuna shida mahali, si ndio? Unajua kama mtu unampenda and then you are in a relationship kabisa. What is kupeana bure to you? What I am getting from the gist of the sentence ni perhaps it should be a mutual thing. So kama kupeana ni mapenzi, hakuna ni kupe tu mapenzi na urudishi. Yani, because now that's me allowing you kunidharau sasa mimi. So, hakuna kupeana bure. Something like that. Ah, okay. But ya makeup ndo inanistua, ya upkeep. Like, what do you, that is that how we show affection? Is that how we demand affection? Kukubai, ata, nisaidie ma. Is this how we ask for affection? No, not like that. But sasa hapa, you are about kupena, it's about responsibility you get. Sasa, for example, you've dedicated yourself. Ata wanaona, umeenda kwake, like unampenda nini na nini, but then he should pay, like, it's like a payback. Yani ile tu ya kupenda, you get. Anaona, uyu dem by the, anafaa tu waka hivi. So what payback do you want? Like for unaona hapo ndio upkeep sasa inakuja. Hapo sasa ndio upkeep inakuja. For example, umempata akiwa amechaka, lakini she's ready to offer you love. Why can't you lift her up? Unaona, umuonyesha at least dress her up, umuonyesha akae tu poa. Would it offend you if you were a bit more well off than him? And sasa ni wewe unafaa kumsaidia. Yes, for example, Valentine umjenge manzee. Aina shida hapo sababu unampenda, you can. Kwa sababu unampenda, you can. As long as you're talking about kupeana bure. You know, if you're a man,
who is taking the responsibility. Mm. You get everything from the lady. Mm-hmm. In your attacker. Mm-hmm. In the same case, if you are a lady and you're submitting to your guy, mm. I think there'll be that you'll be open up and sometimes kuwa open up and hata yukupeana bure nyesa inasemekana, there'll be bit mucho sharing, mm-hmm. yeah, from both. Okay, but this story needs a disclaimer. You need to understand that you guys need to be on the same page. Unaweza kutamtu ana submit, but submitting to the devil, that person has no intention to be good to you, please. Umetaja devil nikakumbuka Bible. Okay. Nasemaje? For you are given freely, mm-hmm. so give freely. Mm-hmm. Atujambiwa ni nini na hata wewe kuniambia ni nini. So given freely, give freely. Uyo ananitest, lakini ni sawa. Utanipata tu sahi. Haya, this is my favorite one and this one I back it up 110%. Hakuna kujua. Alo! Volume iko sawa mali uko ama tuongeze. Hakuna kujua. I don't care what you think your problems are. I don't care if he left you. I don't care. I don't care sijui, oh, heartbreak sijui nakaje. Oh, sijui ulimuona wapi na nani. I don't care. He won't give you 10,000 shilling. You need urgently in 5 minutes. I don't care. Hakuna kujua. Ebu, 1, 2, 3, guys. 1, 2, 3. Hakuna. Wait. 1, 2, 3. Hakuna kujua. Woo! This was for the women's conference. Yes. Are we in agreement? Yes, mm-hmm. But hakuna kujua. Mm-hmm. Like hata ukiniacha acha tu nikubali kwa chika. You get? Ni move on. Mm-hmm. And then I should be happy. At least I show you like city lazima ukwe ndio ni I live. No. I was there before you. There was me before you. There's me in you and there'll be me after you. You get? So hata so that hakuna je nikuonyesha like wewe ndio unafanya niishi. No way. Mm-hmm. Sasa mimi nimekuwa before wewe na nitaendea kukua after you. So siwezi kuwa najua because of you, never. So hautajua kabisa? Siwezi jua, mbona ni jua? Na nyinyi pia muache stories za shoka. Mm. Ati investment, ati nimempea do mingi sana. Ati oh my god alikula fare yangu, oh nimejam. Oh tumekuwa tumekidede sijui for 4 years. Oh sijui ya ndambia nini watu. Wewe. Ni point wapi, wewe. Atuweze kilea beti ni naungua tukiona. So hapo ndio nasema so long as usiniwe mimi siwezi jiwa. So long as pia wewe usikule pesa ya watu ovyo ovyo. Unakula wakati ukijuguna. Na wewe si sikiliza, either ukue na pesa mingi ndio ukimpea fae sikuumize, mm-hmm. ama usimpe. Mm. Ama uko na peana kwingi pia. Okay. Also also I think vile una mic ya point ya conference sasa hiyo ya women. I think iko na nguvu. Jesus kujiwa is not a solution. Mm-hmm. Because after like umeachwa, yes, you've gotten a heartbreak. But sasa, ukijiwa is not a solution. Mm-hmm. Of course, kama sasa it's a decision that you're going to make. Mm-hmm. If you're not meant to be, you can't be. So, nikiwacho unaachika, and you go and move on. Mm-hmm. Yeah, but juu hata nikijua bado nitakuachia tu life. Yeah, lakini sasa hiyo story sasa na nimesikia fair kukula. Na mwache hasira pia na nyinyi. Na kwamba tu mambo ya mwanaume kukoze kuchapa msichana. Mimi sijawahi chapana na nasema kuchapana ni mbaya sana. I'm not planning even to beat anyone. Then unaenda kumaliza your sentence, I don't even like it. No, I'm just saying. Just be very careful. I'm just saying. Mm. Wasichana ambao they are like mistreating men through mambo ya fair and whatever. Mm. Not even fair alone, some other affairs like, oh, sina simu, nataka iPhone, you number ya iPhone. Kidogo ya iPhone inapiga outside Kenya. Naipigi uncle, you know what I'm talking about, isn't it? Wow. So probably you minimize, make sure that the love you have is a genuine love. Ndio hata wewe usimize mtu mwingine. Can we ask you to do the same thing? Can we ask you to also make sure the love you've given is genuine love? I told you men I was right. Point ambao nasemanga mwanzo inananga even to the last. Inatiririka tu mpaka mwisho. See, that men are always right. Hata men sometimes they do bad things. Like we say men are always right in love. Unaweza pata unanipenda na unapenda wengine hapo nje, you right? Na bado unanidanganya unanipenda. Lakini wewe mbona usipende watu nje? Upendana si mbaya. Wewe achana yeye apendane na watu. Wewe mbona upendane na watu wewe? Shine ni. Like for example, I think we need to remove this notion for there's only one person, there's only one Mr. Right. No, relationship ni kufanya kazi na nini. Kuswet. Sasa sikia wewe. Umetoa Gabriel hapi. Sijui ni ndio mgani tumie. Sasa wewe ndio alipeana mimba kwa Bible, si ndio? Kwa jamaa bado si alikuwa bado anapenda Mary. Mhm.
So hapo sasa issue itakuwa tu like there's no Mr. Right and Miss Right. Hiyo tu, hiyo tu, okay. Sasa ni kupenda, penda, penda, penda. No, just listen to me. Ikuwe tu, because I believe that's where frustration is nezatoka kuwa. Because so kijiambia Mr. Smiles is the one for you, eh? Na vitu tu vi happen, maybe you fall out of love. Ama... Si unajua life ni kama at manze, kuna watu wataingia washuke mapema, wengine watabaki na wewe. What if yana shuka mapema? Now you want to be upset. Oh, he doesn't love me anymore. Oh, we're not together. Oh my God, I can't live anymore. Social as media. If mlizaliwa pamoja. Eh, you are now updating. It's complicated. We didn't ask. We didn't ask. We are worried about coronavirus that is killing now hundreds of people in China alone. That's what we're worried about. I also think... Unajua sasa story kifikanga hati hapo ni sasa watu wameanza kuuana. Mm-hmm. I think inafikanga pale sasa imekuwa sasa hakuna trust between the two lovers. Mm-hmm. Unapata like sasa the confidence na ile love yenye ulikuwa umeput kwa ule msee na ile effort yenye ulikuwa make. Mm-hmm. Unaona ni kama sasa imekuwa just in vain. Eh? Mm-hmm. I think that also for the men they're supposed to be at least kuwa human, eh? Mm-hmm. Just like we've been having so many cases that you want party mzee ameua bibi ana hata mwenyewe unapata amejiua tu amejiua pia there so many cases but hiyo sasa inakuwa ni kama story na trust sasa na labi inakuwa sasa kuna ile cheating yenye imeingilia kati sasa naona ni kama kuna time tume have a conversation about cheating as it is it compulsory in our culture now but venye sasa watu walikuwa wananijibu. Mm-hmm. It's like maybe jibaba I'll use two of you. Mr. Smiles is with this lovely lady. Aya, alafu sasa huyo anagundua Mr. Smiles anacheat. So hata yeye anacheat. So tunafanyana hivyo kila mtu. But that just means everyone is bleeding. Everyone is just hurting everyone everywhere. Unajua watu wanafikirianga cheating. Muombe men's conference. Achana na huyu. Eh. Tunafikiria. Tumeachana sindio wao hujaachika bado uko tu hapo kuna attachment. Tushaachana kabisa. As if in turn. Tushaachana. Maintain your line there. Use status hapo ndo umebaki sasa status na hata usiongee status hapo ndo kwako so tukiwa tumeachana na wewe bado unafikiria tuko na attachment uko nimekuwa na mtu mwingine lakini sasa kama tumeachana mbona tena niko na attachment hapo unajua wewe mnakuanga naye hakuna kitu kama hichi nyinyi so nyinyi hamna attachment hii yenye mnatoa store venye unatoa hata receipt za sijuli ni baia nini ndio ujam sasa useme huo sasa sikia sasa sikia hakuna hakuna hiyo ndio nakwambia lakini kitu nakwambia hakuna kitu kama attachment. Mm-hmm. Mimi kama tumeachana so nitakuwa hata kwanza hiyo status sidhani kama nitakuwa na view ya nini block chapa block. Yeah. So endelea na maisha yako mimi ngoja niko na one statement itamaliza poster yetu ya leo. Uh-huh. Na ita destroy arguments zenu zote sahi. Hakuna kulambana akikuacha sema bye. Yeah. Say bye queen. Bye. Alafu ukuje tukupe mwingine. Aya, one more time. Hakuna kulambana. Eh. Akikuacha sema what? Bye. See you. God Nivo. Bless you. Eh. Alafu ukuje tukupe mwingine. Ni hivyo. Baby. What I think, so the big question is, are ladies ready to take that? Yes. Sasa ukiachwa unajua usijishikilie pale. No, kuogopa I think kuogopa ni utaipata mwingine. Usoke sisi tumesema tutakupea. We will give you. Unajua hapo ina depend na wewe mwenyewe. Kama unajua mimi unajua nikitoka nitapata. Nitapata obvious. So mimi ukishaniacha nakwambia bye. Tumiti kwa mbele. Watu wangapi kwa Kenya uko? But in because you should be so positive. Excuse me, hi. Is there only one country in the world? No, it is not there. Thank you. Then again. Thank you. There's a different personality in every person. It's the okay. Personality in this lady is not the personality. And that's why nimesema okay. It depends with me. Mtu kama mimi sasa mimi for example kani kona confidence na judge ukishaniacha nakwambia bye and nikimove out here obviously nitapata. So hapo sina shida. How many bye? Aina shida as long as I get what I want. So mimi sitaki kuje itinaanze kukubembeleza. It's like say, if the late former president he began as a primary school teacher, kange give up, aone ati sasa maisha yake. Would he leave
live to become the longest serving president in our republic. 24 years. 24 years as president, 11 as vice. That is a total of how many? 35. Are any of you 35, including me? No. So, guys, don't give up. Don't allow the gentleman to tell you things. At how many buys? As many as it takes. Bye. See you. Don't mess up. Kuna kupeana bure. Hiyo kubai kikuja, you are saying it to the very, very full heart. Mimi sijakupea kitu, ni umeangalia tu kwa macho. Bye. See you. Speak to one, to that guy mwenye unajua. Stick manyahu. That one guy is sticking to others. Wewe, what's up people of Kenya? Unasema bye tu vizuri. Hey, bye, bye. Ukiwa first ground floor. Mimi nikiwa fourth floor. Bye, ni unanirushia funguo nini, unatoka. After 2 days, umeona mrembo. Jamani, siku hizi umeanza kubisha. What are you coming back again? Who told you I'm coming back? Why are you commenting on that? Wachana nayo. Si ndio nakwambia wezi ni umasa. Longa si nimesema bye. Hata mimi naendelea na zangu. We. In conclusion, because gentlemen, we must you have to go to the men's conference. Na sit sharp agenda yetu ya women's conference. So I'm just going to repeat the 5 points one more time, and then mtaniambia mta represent gani, sawa? Then you tell me your favorite. Haya, number one, hakuna kupeana bure. Akiringa kuwa stepmom. Hapo kidogo naeka star. I'm not for that one, guys. I'm not at all. Lazima fair tukule. Hakuna kujiwa. That is my favorite one. And hakuna kulambana. Akikuacha sema nani? Bye. Umwache. Alafu kuje. Takupea mwingine. Which one is your favorite out of those? Or which one will you be tabling at the men's conference? I think hiyo ya fair sana hiyo. Hiyo kitu hiyo uma. Mfuko ina sauti. Oh, volume ya mwanaume iko hapa. Kwa hapa. Kwa hivyo sasa hiyo, hiyo ndio tunafaa tu. Utasemaje kakaangu kuhusu hiyo? Tibaba. Mimi tunaweza sema ni kuwa, unajua women venye tu mnaendanga kwa hoteli, unapeleka ya demu wa sijui hoteli gani. Afika tu tayari kumbe huko ashajua, anasema nipee ya beat number 1. Anajua menu. Na slide ya number 5. A beat of number 4. Nishanga form. So she knows everything. So tunaweza sema hata ungezoma hizo nyingine za wote. Tu number 3, si ndio? Hata nakumbuka ya fair ni gani. So story ya fair ndio kabisa kabisa hiyo. Sijui itakuwa aje kweli, ni of the first item pale kwa men's conference. Ukiingia tu hivi hata afadhali kibora tuze amjamoni. But one thing for sure, is that hata kama mta discuss still we'll be sending fair. No, that's one thing for sure. Bado kuna wenye wanatuma tena. Hata utakata, yes, but there are some bado still sending the fare. Aim for the conference. So that is, you have to be in line now, eh? Tujulishe watu wenye wako wageshaji. Usitume fare bure. Don't try that at all. Okay, kama utumi pesa kuja na Uber ama kuja na your own car for me. Si utume tu mse wa nduthi na nini. Just send the nduthi girl the way to her house. Ndiyo askule hiyo fare na guaranteed atakuja. Ndiyo nimemwambia akikuja kama utumi fare tuma Uber. Time hapa na mali tunaenda staki. Tell me your favorite one. Ajilete yeye mwenyewe. Kama anakupenda atatumia fare. Sasa tumeanza kama ananipenda. Gerara, give me your favorite point. Zangu ni mbili. Hakuna kujiwa na hiyo ya hakuna kulambana. Tukiachana tunakwambia bye. Haya, wewe umesikia kenye umesikia. You guys made very, very, very many noises last year with that men's conference. So this time the ladies have decided to create one of their own. Although, wasichana wanapenda kuwa fashionably late, so hiyo conference itaanza saa ngapi. And again, hii ni ya wasichana only, so sijui nani atakutumia fair babe. So just jitayarishe, okay? Yeah, Valentine is coming at Y254 on Facebook, at Y254 channel on Twitter. Hashtag is Y in the morning. Thank you so very much for staying with us from the beginning to the end. We will see you tomorrow. It's Entrepreneur Tuesday. You don't want to miss it. But in the meantime, please stay safe and have an amazing holiday tomorrow. Yeah? Sweet. Thank you. Bye.